أن المعارك التي تراها في الكون لا توجد معركة بين حقين، لأنه لا يوجد في الوجود حقان، هو حق واحد بس. ما فيش واحد يقول أنا على حق وخصم على حق، لا، هو حق واحد. يبقى إذا ما فيش معركة بين حقين، لأن ما فيش حقين. يبقى المعركة إن وجدت بتوجد كيف؟ توجد بين حق وباطل، أو بين باطل وباطل. لذلك قلنا أنه لا توجد معركة بين حقين، لأنه لا يوجد في الشيء الواحد من جهة واحدة حقين، بل هو حق واحد، وإنما يوجد حق وباطل. فإن وجد الصراع بين حق وباطل لا يطول، لأن الباطل إيه؟ زهوق. فإذا طال أي نزاع أو أي حرب بين فئتين، ساعة ما يطول اعرف أنه بين باطلين، وليس أحدهما أولى بأن ينصره الآخر، فليتهالك وليتفانيا ويقعد الاثنين في داهية. وهذا ما ينشأ في الكون. إذا رأيت معركة بين حق وباطل ما يطولش نفسه، تنتهي. اللي بيطول في المعارك في الدنيا إيه؟ المعركة بين باطلين، ما فيش واحد منهم أولى بأن ينصره الله، يقوموا يقعدوا إيه؟ تطول الإيه؟ تطول المسافة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، شيخ شارع رحمة الله عليه قد كحكمة ذاك نسيمة. نسيمة في تفيوتي نوبيونا في المبيانو كتكولي مينغو هتونا كبيسة فيتا بين حقنا حقي كسبابو حقنا كتكا اكزيستنس كتكا ولي مينغو حق بيلي حق نموجة تو hakuna ukasikia kwamba mimi niko kwenye haki na mpinzani wangu adui yangu yuko katika haki. Haiwezi kuwa, haki ni moja tu. Kwa hivyo anasema Sheikh Sharai, hakuna vita kabisa vya haki mbili, kwa sababu hakuna haki mbili. Kwa hivyo anasema vinapokuwa kuna vita vinapigana katika ulimwengu, haiwezi kuwa baina haki mbili, itakuwa baina haki na batil, au baina batil na batil. Hakuna haki yote la huku la huku. Kadhalika anasema wala havichelewi vita vinapoanza, vikiwa sehemu mbili zinazopigana baina haki na batil, kabisa havichelewi vita vinamalizika haraka. Anasema liana albatila, kwa sababu batil lazima itaondoka, itatoweka, kama ilivyokuja katika aya 81 sura Bani Israil sura 9 anasema waqul jaa alhaqu wazahaqa albatil, nasema ya Muhammad, ukweli umefika na uongo umetoweka. Inna albatila kana zahuka, hakika uongo mwisho wake huwa ndio wenye kutoweka, kuondoka. Batil lazima iondoke. Na kutokana na aya ya surati Rad aya ya 17, ameteremsha maji kutoka mawinguni na mabonde yakapitisha maji kwa kadiri yake, na mafuriko ya maji yakachukua mapovu yaliyo juu ya maji, na hakika vile wanavyoyayusha katika moto kwa kutaka kwa kusafisha kutaka nini, mapambo au vyombo kama dhahabu na fedha. Kwa hivyo povu na pia na povu vile vile inatoa sababu. Hivi ndivyo Allah anavyotoa mfano wa haki na batil. Haki ni kile kinachobakia kisafi, na batil yale mapovu na uchafu unaotoka. Kwa hivyo anasema katika aya hii, aya 17, basi lile povu linapita kama takataka tu basi, lakini vile vinavyowafaa watu فأما ما ينفع الناس وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض بلبن يكوفوات بنكاة كتك أرض فأما الزبد فيذهب جفاء ما بوف ينبيتة كما تكتاكة لكن بلبن يكوفوات بنكاة تيني فأنا من زمان نبيك بين حقنا باطل كيفو هابا
kadhalika yadhribu llahu lamthal, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anapiga mifano. Kwa hivyo Sheikh Sharawi hapa anasisitiza katika maneno yake kwamba panapopatikana vita baina haki na batil, batil haichelewi, itaondoka. Faina albatila zahuq, lazima itoweke, iondoke. Na pindipo vikichelewa vita au ugomvi baina sehemu mbili ambazo zote ni batil. Kuchelewa kwa vita za sehemu mbili hivi, hujua kwamba ni batili mbili zinapopambana, batili na batili. Kwa hivyo vichelewe vitakavyochelewa na vichekechee vitakavyochekechea, hivi ndivyo anavyosema Sheikh. Anasema hakuna mmoja yote katika batili wawili ambao anastahiki nusra ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo na wachekechee na watokomee pamoja. Kwa hivyo Sheikh Sharawi hapa anasema katika haya maneno hapa, la tajidu abadan ma'rakatan baina haqqin wa haqq li'anna al-haqqa wahid. Anasema hutokuta kabisa abadan vita ma'raka baina ya haqqi na haqqi, li'anna al-haqqa wahid, kwa sababu haqqi ni moja. Wala tatulu ma'rakatan, wala havichukui muda mrefu vita baina haqqin wa batil, baina haqqin wa batil, li'anna al-batila da'iman zahuqa, kwa sababu batil siku zote ndio yenye kutoweka. Hivi ndivyo anasema Sheikh Sharawi. Na ndio kwa hivyo tunaona kama aya inavyosema, fadhalikumullahu rabbukumul haqq, basi huyo ndio Allah mola wenu mlezi, naye ndio haqqi. Famadha ba'da al-haqq illa dhalal, kitu gani baada haki isipokuwa kuna upotofu tu. Fa anna tusrafun, napelekwa wapi nyinyi? Na kudanganywa na kuzugwa. Na akasema katika surati Kahf, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyumin waman shaa falyakfur, ujue kwamba haki katika dini kutoka kwa mula wenu mlezi, anayetaka naamini, asiyetaka na kufuru. Waman shaa falyumin waman shaa falyakfur, anayetaka naamini, anayetaka kufuru na kufuru. Na pia katika aya nyingine tunaona Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Muhammad aya tatu anasema, dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u al-batil, na hiyo ni kwa sababu wale waliokufuru wamefuata batil. Wa anna alladhina amanu ittaba'u al-haq, na wale walioamini wamefuata haqi min rabbihim, kutoka kwa mola wao mlezi. Kadhalika yadhribu llahu linnasi amthalahum, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowapiga mfano. Na alivyosema almaut haqi, mauti ni haqi. Tunaona kwa Mwenyezi Mungu anatuambia, wajaat sakratu lmauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, na sakratu lmauti inakuja kwa haqi, lazima kila mmoja atatoweka. Hii ndio haki kutoka kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala.